Uganda, watu wa media, asanteni sana kwa kunipatia hii nafasi kusimama mbele yenu. Kitu ya kwanza, na shukuru Baba Raila Amolo Odinga kwa kunyorosa Kenya. Babu, umewanyorosa na wenye walikuwa wanataka wanadhani watatangulia huko ndani. Sasa wa chakula iko ndani ya kioo, sasa si tuko ndani ya kioo, waiangalie ndani ya kioo. Sasa hii wana ngine wanatoka mate kwa mdomo. Mimi nasema hivi kama Mr. Kimbikimbi. William Ruto, umefanya kazi nzuri sana kwa kuchagua John Mbadi na pia Wandai kuwaingiza kwa serikali. Saa hii watu wa Mobei wanasherekea sana. Watu walikuwa wanapunguziwa na nguvu ya kiume. Ministry ya energy kwa Wajaluo. Wajaluo saa hii zaeni. Ukiona Mjaluo anatembea kama analejea hivi kama punda, huyo sio Mjaluo, rudi central. Ukiona Mjaluo mwenye anatembea kama ana pesa, huyo sio Mjaluo, huyo arudi Uganda. Kama nyinyi ndio mko kwa treasury, watu wa Mabei na Trainers Association wametoka ije wanasherekea Uchi. Ni sherehe wa Mabei, watu wanakimbia Uchi kwa barabara, wameshaanza sababu na Trainers Association, their boss has been elected. Yes, we as a Luo community, sisi hatupotezangi, hata tukiibiwa hatupotezi. Tribute to Gen Z wenye wamepoteza maisha wakitupigania. Maandamano, nyinyi ndio mtadecide kama inaendelea au mikombe. Kitu ya kwanza, mahali tumefika saa hii, sisi hatuwezi sema ati Raila ni mbaya. Mimi kama Mr. Kimbikimbi ninaapa kwamba Raila aliingilia mlango kwa Ruto, mimi nitaingilia dirisha. Sitakosa ama nimekosea? Niko rai. Sababu gani? Tuko na mwanafunzi. Before mwanafunzi aginene, hakuna kesi 35 kwa koti, na ni mwanafunzi wa class 1 kwa class 8. Sasa tunaomba serikali utubutilie hiyo makesi. Mwanafunzi anafukuzwa kwa darasa sababu gani? Amekuwa na kesi kuliko hata principal mwenye anaiba pesa ya shule. Sasa mwanafunzi asamehewe ya tatu. Mimi nasema hivi, Ministry of Support, Murkomen hawezi hata kuzunguka kiwanja cha Diboro. Hapo mungeweka Oscar Sudi. Sababu maandamano ya Gen Z yenye ilifanyika hapa, Murkomen hajawahi ona hasara venye Ruto ameona hasara. Pombe ya Murkomen ilikunywa? Kuna mtu alikunywa? Kuna mtu alitusi Murkomen? Saa hii Murkomen, hiyo nafasi yake, mimi nilituma karatasi zangu, wewe umetumia pesa bado. Oscar Sudi apewe hiyo nafasi. Alafu ikifika wakati wa opposition leader Kalonzo Musyoka, tunakujua na bidii yako. Saa hii unaongea kwa uchungu, saa hii unanilia wa Kenya, sisi hatuko. Saa hii ni wakati yetu kama jamii ya Jaluo, Nyikwana Mogi, sons of the lake, son of this soil, to enjoy. Babu Owino, nafasi pia Wandai yapewe, na ikiwezekana ile ministry yenye ingine iwacho nango imebaki ministry mbili. Wewe nyamaza kumbafu. Imebaki ministry mbili. Hiyo ministry mbili, tafadhali muone Babu Owino apewe Attorney General. Attorney General hataki mtu mwoga yenye akisikia kitu jasu inatoka sehemu ya nyuma. Tunataka mtu kama ni mbele fire, kama ni nyuma rudi. Ya tatu, namalizia Speaker, watu wanasema ati Raila amewasaliti. Raila hawezi wasaliti. Kama Raila amewasaliti, si hata mama yenu alisaliti baba yenu? Nani anajua mtoto ni wanani kwa boma? Hakuna. Unapata mtu ako na watoto 15, mmoja tu ndio ya huyu, na huyu pia alipita tu juu ya mama kama mama amelala. So Baba Raila Amolo Odinga, sisi tuko nyuma yako. Juzi tumeona vijana wakisema we, baba amepita kati, baba amefanya nini, baba ni sisi ndio maandamano.
na mtu mwenye ataguza baba ama aguze Jaluo ama ongee mbaya kuhusu Luo community, tukutane kwa barabara. Sisi hatutoroki. Sisi ni jeshi ya Raila Amolo Odinga. Raila ndio oxygen. Raila ndio Mungu wetu. Ndugu ya Mungu wa mbinguni hapa duniani Raila. Mungu yako juu, Raila yako chini. Baba akiona Canaan, sisi tuko ndani ya Canaan sasa hivi. Tuko kwa energy sasa hivi, tunakunywa mafuta, tunakula majini, tunakula majani, tunakula nini? Ya mwisho. Asante sana Mr. Speaker. Ya mwisho tukimalizia. Tunasema hivi. Watu wa Western, mulikuwa mnaringa sana. Mulikuwa mnaringa tie, mdavadi yako kwa serikali. Oh, Wetangula ndio speaker. Au wanaenda home. Ya mwisho tafadhali William Ruto. Hurumia Gachagua. Gachagua anakufa. Gachagua ako under siege. Gachagua ako under siege. Tafadhali serikali, tafuteni madaktari wa mtibu Gachagua. Yeye alisema tunakuwa pale tuko. Tuko ndani kama pete na tuko kama bakteria. Tule, kama ungepatia watu uongozi yenye hiyo ministry, tungefanya maandamano ya uchi kama kikubwa kete ni yenye mwanaka lakalaka.